bana. Ah, iwe. Nzani, mwe kumuga. Je kuuka vana wanga. Ama ye mavala mwe ya bwanji na imwe. Ati? Ye mavala mwe. Ah. Na wana. Eh. Kaidi. Bwana, kabudu wanga vale, but not kufali da kunja so. My God. Nzani. Kai kumaliro kukua kaunda merubenze property grabbing. My grabbing mwe kabudu la bwana shua. And I need I made a mistake. Nisani? Nange la murumu ya rumu. Ah, seriously? Finish. Made a mistake. Now la munga nange la murumu ya wakaunta. Kasi nange la murumu ya wapaji. Nishwati ya wapaji now. No wonder nika ikuru. What a mistake now. Ah. And the hassle I went through. Eh. The leopard crow I had to use to get a murumu mucha. Eh. Kasi ni mwa wapaji. Ndiko wankara wapanji? Ndiko wapere wankara kuchu. Kali roo these issues wakati tutu chareportu ine chosele kuhoti tuwanga tu masafari tuwa waka hunda. Eh? I don't want confusions. Yeah, last day. Yeah, you understand? Kali people are still coming. Oh. Baba Queen Elizabeth, she's coming. From England? From London. Baba Komesha, wapwe. Serious? All name them. All of them, they are coming. Now, just now. This is total fracas now. Like with a bunch of people. Maya mene wale kamba wachukulizi. No, fire on the trousers. So, mwamuna enda, mwenzepe ma trousers, nzema kabudula kaya? I thought I wore trousers. Now look what happened. New canipes and shorty now. Maya zaibu geza mganji kuja. Awe, yetila mwe. Enduzo wakatu kangala na turo menso nafika, chape pashi na nungu, mena nungu. Jumbi na pagedi na komba. Na tuanika ni, na combat movie. Yoko, sani. Ona manchi. Kuma na namfana, Thomas is paroparo yoti pacha usiku, alifu atika kasu. Yao, ona kwa mene, this is total fracas. Not fracas, in discipline, kasa tika mavala, kapitika mavala pa inform. Kasa kwak. But Uribwin? Uribwin, Abwana. I'm fine. Eh? Ah, we are managing the situation. Aye. We are. But how is the situation you compare about the my provinces? Ah, people are mourning. The response is very overwhelming. Balida. Kulikulida. Kulikulida. It's very hearty touching. Do you know that about 12 women they've collapsed? That's the thing, casket, yawa, mdala, wakungwa, mazi, mai. Wayamba kutila mazi, washirika, mazi, weka. No. Tiente pamozi, ni mtima umozi, swanga hende, weka, keke, nuwamu ya haya. No, vima chitika, calm down. You understand? Calm down. Ni infa ya fika. No, tiente pamozi, munga mwanyi mbo yao. We are, iwe. Ah. This shows that he was loved. Loved, cherished.